Juhudi za mkewe naibu wa rais Dorcas Rigathi za kutetea maslahi ya mtoto mvulana nchini zinazaa matunda, ambapo zaidi ya vijana 400 waliopata mafunzo ya kiufundi sasa wanafanya mtihani wao wa kitaifa, na baada ya hapo watatarajiwa kupata ajira baada ya kuhitimu. Darachi kwa vijana hawa sasa ni historia iliyofunikwa kwenye kaburi la sahau. Mikono walioitumia kudhoofisha afya zao sasa kitumika kuchapa kazi kujenga taifa. This is a JB. This is a JB. This is a dobel. This is the switch for the dobel. Then we have our siren, which is yeah. Maarifa haya yakielezea kikamilifu mabadiliko walioyapata, rehema za ufadhili wa Mama Boys zikiwapa sababu tosha za kuwa na matumaini ya maisha bora yaliyoimarika. Vijana tulikuwa tumesahaulika. Is it true? And we are so proud that you give us another chance tukuje tusome fully sponsored, na kila kitu tumeangaliwa, that we are here today. That is a great honor that you have proven unto us. We are so proud. Kwenda kwa rehab na kutoka kuja hapa skilling, it's a very big privilege kubwa sana kwetu. Akizungumza kwenye sherehe ya siku ya elimu ya taasisi ya Dorcas Rigathi Foundation Training Institute maeneo ya Olkalau County ya Nyandarua, Bigashagwa alisifia vijana hao kwa hatua kubwa waliopiga kwenye mafunzo walioyapata, huku akiwahimiza kukumbatia mienendo itakayoboresha maisha yao. Children, I have worked with them for a very long time. Some came from Timao, others came from Nairobi, others are coming from Meru, Embu, and we are all here as brothers who are willing to change. And I can tell you they have changed, and I can see the transformation. Some of them, if you saw them, you wouldn't even believe it. And I'm so glad that God has done this job. Vijana hawa sasa wakihimizwa kukumbatia mafunzo ya kilimo ili kunufaisha malengo na azma ya serikali ya kaunti ya Nyandarua ya upanzi wa mimea ya matunda. Every inch of this county, nataka niweke apples. I don't know how to do it. You need to get the knowledge of planting of apples, planting of harsh avocado, planting of those other crops that are going to change our life. Chini ya mpango huu wa kurekebisha tabia na kutoa mafunzo ya kiufundi kwa waathiriwa wa pombe na matumizi ya mihadarati, zaidi ya watahiniwa 450 wanafanya mtihani wao wa mwisho wa elimu ya ufundi. Michael Lathinya, runinga ya Citizen.